3:26. 3:29 nini? Qur'an. Galatia. Galatia 3:26. Galatia 3:29. 26. 3:26 Galatia. Naam. Ah, nitasoma katika jina la Yesu. Twende, leta maneno. 3:26 Galatia inasema. Inasemaje? Inasema? Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani ya Kristo Yesu. Twende. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo. Naam. Mmembaa Kristo. Aha. Hapana Myahudi wala Myunani. Ndio. Hapana mtumwa wala mtu huru. Ndio. Hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Maliza. Na kama ninyi ni wa Kristo. Maliza. Na kama ninyi ni wa Kristo. Basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Wakizo leo. Oh, maneno wa Kristo ndio wana wa Ibrahimu na warithi sawa na ahadi. Kwa imani ya Ibrahimu ndio ya Kristo ambayo tuma milele. Sasa tumwangalie huyu Ibrahimu wa kwenye Qur'an yupoje msomaji? Nipo. Nenda 7:674 Qur'an. 7:674 Qur'an. 674 Al-Karimu. Ah, 674 nitasoma. Nayo inasema, nakumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake Azar. Kumbe Ibrahimu kwenye Qur'ani baba yake ni Azar. Hapa Ibrahimu kwenye Qur'ani alikuwa mbele yake ilikuwa ipi? Nenda 76. 76. Kwenye Qur'ani. Inasema, ndio. Na usiku ulipomuingilia Ibrahimu na hali akakaa na makafiri. Alisemaje? Akaona nyota. Alinena makusudi hii Mola wangu. Yaani nyota ndio Mola wa Ibrahimu. Ndio maana usikitini kuna nini? Kuna nyota. Nenda 77. 77. Na usiku wa pili alipouona mwezi unachomoza alisema nini? Kuambia wale marafiki zake wa kikafiri, huu mwezi ndio Mola wangu. Unaona? Kwa hiyo Ibrahimu kwenye Qur'ani nyota ndio Mola wake na mwezi ndio Mola wake. Ndio maana leo hii msikitini kuna nyota na mwezi. Huu ni ukafiri wa Uislamu. Kwa hiyo Ibrahimu kwenye Qur'ani kafiri kwa maana Mola wake ni nyota na mwezi ndio uko msikitini pale. Huyu ni kafiri kama kawaida. Wakifa haleluya. Amen. Wasomo takibiri. Ah, wamekufa wote, wamekufa kabisa Waislamu. Wanaelewa. Wasomo wanaelewa. Kwa hiyo Ibrahimu kwenye Qur'ani sio kwenye Biblia. Huyu ni kafiri, yule mwana wa Mungu. Labda wale maipopo hilo. Sasa tuangalie je, hii njia ya Uislamu ambayo ilionyoka, kuna nini ndani yake msomaji? Nipo. 7:16 Qur'an. 7:16 Al-Karimu inasema. Tuangalie Uislamu kuna nini kwenye Uislamu. 7:16 inasema. Akasema, nae. Kwa kuwa umenihukumia upotofu. Ibilisi akamwambia Allah, kwa kuwa umenihukumia upotofu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze. Yaani Ibilisi amekaa kwenye njia ya Uislamu ili apoteze Waislamu. Wote wamepotezwa na Ibilisi hao. Wote. Kisha nitawafikia kwa mbele yao. Ibilisi kwa mbele ya Waislamu na nyuma yao. Na nyuma ya Waislamu. Na kuumeni kuliani kwao. Na kuumeni kuliko Ibilisi. Na kushotoni kwao. Yaani wamezunguka wote na Ibilisi wa Islamu watapona hao. Watapona? Hawaponi na Ibilisi na Waislamu. Ili mpone, njooni kwa Yesu mpate uzima milele. Kwa hiyo njia ya Ibrahimu ni ya Bwana Yesu. Wakizo haleluya. Amen. Naam, wameelewa Waislamu. Haleluya. Kwa Kristo, haleluya. Rasio raha. Njia ya Bwana ni Yesu mwenyewe. Mwenye kitumweza karibu. Kuhusiana na swali ambalo aliliuliza kwamba hii njia ni ipi? Hebu dakika tatu hizo ustazi Imani Petro zitumie za kusherehesha. Uliza ustazi Mwaipopo, nafikiri ulikuwa makini. Lifafanuliwe vizuri dakika tatu. Waislamu takbir. Tumswalieni mtume. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, kwanza waelewe njia ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio katupa sisi njia. Yesu kaumbwa na Mwenyezi Mungu, tena akiwa tumboni mwa Mariamu. Na Yesu ni mnyenyekevu kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu akiwa dini, dini inanyenyekea au dini inanyenyekewa? Unajua hivi vitu jamani, lazima muende shule ndugu zetu wachungaji. Bwana Yesu 6:13, 6:12 inasemaje kwanza? 6:12 Luka.
Luka 6:12 inasemaje? Inasema kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika. Mwaipopo anauliza njia ya Mungu ya Ibrahim na watoto wake. Ikawa siku zile aliondoka. Bwana Yesu akaondoka siku hiyo. Akaenda mlimani ili kuomba. Yesu anamuomba Mungu. Akakesha usiku kucha. Yesu anakesha anaswali. Katika kumuomba Mungu. Swali linakuja, dini inaombwa? Dini anaomba. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anaifuata njia ya Mungu ya kumuomba Mungu na sheria zake. Vipi Yesu awe dini? 1:27 Yakobo Yesu anasema mimi sio dini. Dini iliyo safi. Dini iliyo safi. Isiyo na taka. Yesu anasema isiyo na taka. Mbele za Mungu Baba. Mbele za Mungu Baba. Yesu angelikuwa dini angesema mimi dini niliyo safi. Lakini Yesu sio dini. Anajua kuna dini mbele za. Inna dina indawa. Dini iliyo safi mbele ya. Na ndiyo maana alikuwa na dini iliyo safi. 4:16 Luka. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Bwana Yesu anaenda Nazareti pale alipolelewa. Na siku ya Sabato. Siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi. Ndiyo. Kama ilivyokuwa desturi yake. Desturi ya Bwana Yesu kuingia siku ya Sabato. Sabato ni amri ya Bwana. Siku sita fanya kazi. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Hakuna kufanya kazi ni kumwabudu nane. Na Yesu ni binadamu anatakiwa muabudu nani? Anamuabudu kwenye sinagogi. Sinagogi ni nini? Msikiti wa Wayahudi. Sinagogi ni msikiti wa. Yesu anamuabudu Mungu wapi? Siku ya. Wapi Yesu kaabudu kanisani? Na kanisa kwa mujibu wa Yesu sio jengo. Takbir. Allah. Kwa hiyo hiyo ndiyo dini iliyo safi mbele ya. Swali limeisha. Vipi Yesu tena awe dini? Muda umeisha. Haya sawa. Haya. Waislamu takbir. Takbir. Haya, naomba tutulie. Kujenga swali dakika 3. Mjibuji dakika 5. Kisha aliyeuliza anapata dakika 3, je, kamuelewa mwalimu? Kama hajamuelewa anaongeza mashaka yake. Na mwalimu aliyejibu anapata mara pili dakika 5, swali limeisha. Tunajiandaa kuingia swali jingine. Sasa moja kwa moja mchungaji mtarajiwa dakika 5. Saidie mwalimu bado hajaelewa wanafunzi wako. Naam, wa Kristo, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sasa mimi nashangaa huyu bwana. Katoa mic lakini alipokuja hajauliza swali. Sasa sasa hujauliza. Yaani kaja kalalamika tu, swali lake hajauliza baba kwa sahihi. Ngome nilipigie. Unajua Waislamu wameelewa. Sasa hebu tuangalie, je? Yesu kasema hivi, kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Sasa hii kwa maana njia, kwa nini nasemaje kwa maana njia? Qur'ani, msomaji. Nenda sura 3:99 Qur'an. 3:99 Al-Karim. Kuwafundisha Waislamu dini manake njia. Sikiliza Qur'ani kama kamusi ya kuwafundisha Waislamu wajue dini ni nini. Soma hiyo. Inasema 3:99. Hey. Sema. Uh-huh. Enyi mliopewa kitabu. Hey. Kwa nini mnawazuilia watu? Na nini? Na njia. Yaani nini? Yaani dini. Hey. Ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Qur'ani kama kamusi nasema dini manake njia. Wameelewa Waislamu, wameelewa. Wameelewa Waislamu. Yaani hivi, Qur'an ni kamusi. Inasema dini mwanake njia. Wewe elewa Islamu. Kwa hiyo tujipigie. Saje tumulize ala. Tumulize ala, je? Waislamu wa Kristo na dini au wana dini? Ah, semaji. Msomaji ndipo. Nenda Qur'an sura ya 5:82. 5:82. Eh, hey, tulieni sasa, tulieni msikize maneno hayo. Nima sawa hivi kwamba Wakristo ni makafiri. Wakristo ni wapagani. Ukristo sio mpango wa Mungu, je? Ala anasemaje? Ukristo ni upagani ama ni nini?
sura ya tano 82 nitasoma. Ah, semaje? Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kwa watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Ndio. Na utawaona wale walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Wakoje Wakristo wakoje? Hao hao kwa sababu wako miongoni mwao. Nani? Wanavioni. Na tena? Na wamchao Mwenyezi Mungu. Wakristo, haleluya. Hawa wasema Wakristo ni wacha Mungu. Sasa mcha Mungu anakuwa kafiri. Yaani hawa hata Mungu wao wanambishia hawa. Mungu wao anasema Wakristo wacha Mungu, hawa wanasema ah ni makafiri. Hawa mbona Mungu wao mwachi vipi? Msomaji, nipo. Nenda 36:21 Qur'an. 96 36:21 Qur'an. 36. Ala asabali kuswa Kristo 36:21 Qur'an. 36:21 Al-Karim. Inasema 21. Inasemaje? Wafuateni hawa. Ala anawaagiza Waislamu, wafuateni hawa. Wanaokufundisheni bila ya kutaka ujira. Na hali ya kuwa wenyewe wameongoka. Wameokoka. Ukiswa haleluya. Tambua kwamba Wakristo wameokoka. Hawa wanasema Wakristo makafiri, hawa vipi? Ameagiza Waislamu nao waokoke, yani wao walokole. Nasema magoma, msomaji, nipo. 2:21 Qur'an. 2:21 Qur'an. Yule hana swali, kaja kulalamika hapa, kalalamika polisi hapa. Hoja soma hayo. 2:21 nitasoma. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ndio ambaye amekumbeni ninyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Walokole Waislamu, wala ameagiza Waislamu waislamu waokoke. Wale walokole wao wamegoma. Muokoke Waislamu, wala ameagiza muokoke. Achana msikiri vile kanisani Waislamu takibiri. Ah, wamekufa wote, wamekufa kabisa. Haleluya. Amen. Sasa tuangalie Waislamu wananusura hawa. Kwa nasemaje, msomaji? Nipo. Nenda 47:19 Qur'an. 47:19 Qur'an. Tunawafundisha Waislamu Qur'an yao hawaelewi. Sasa tuwafundishe Qur'an. Soma hayo. 47:19 Mwenyezi Mungu. Naomba magufira kwa dhambi zako. Mizambi ya Muhammad hiyo. Na dhambi za Waislamu wanaume. Ah, wote wote. Na Waislamu wanawake. Wale wote na mizambi wote wale wote. Wote wale. Ni acheni mizambi, mtakufa ni Waislamu vipi? Kwa hiyo Waislamu baki ni mizambi na mauti. Kwa hiyo acheni Uislamu. Njoni kwa Yesu mpate uzima milele. Ni vipi? Kwa hiyo Yesu ndio njia. Yesu ndio uzima na kwa Yesu ndio kweli. Kwa hiyo dini ya kweli ni kufuata Yesu mpate uzima milele. Vinginevyo wote mtakufa. Wakisa haleluya. Amen. Tumajipiga tu. Huyu Imani Petro tamaandiko ya Biblia masina Mungu. Eti naye alikuwa Mkristo huyu. Wewe kuwa Mkristo. Hebu soma Warumi, aya mwisho Warumi. Warumi 8:35 Warumi. Warumi 8:35. Wewe uko Mkristo wewe. Nitasoma katika jina la Yesu. Inasemaje? Inasema 34. Na 5. Ni nani? 35. Ni nani? Inasema. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Au njaa? Au shida? Au adha? Au uchi? Au hatari ya upanga? Huyo amekimbilia uchi kwenye Uislamu, hana lolote Imani Petro. Wao amekimbilia uchi. Wao uchi mchezo. Kwa hiyo huyu bwana hakuwa Mkristo, bali alikuwa msabu wenzao. Haleluya. Amen. Bado Yesu ndio njia ya kweli. Waislamu ndio kwa Yesu pata uzima milele. Kwa maana Yesu ndio mkombozi. Yesu ndio njia ya uzima. Kwa hiyo huyu Muhammad, tumeona Muhammad ana mizambi kibao, na nyote mna mizambi, na wale tuna mizambi. Acheni Uislamu mwende kwa Yesu muokoke. Nyoe Uislamu vipi? Haya, watu mwangalie Muhammad. Alakaraka 69 Qur'an. 49 69. Kwa hiyo Uislamu ndio kwa Yesu pata uzima milele. Yesu ndio njia ya uzima. Sasa mtakibidi. Kimya. Haleluya. Amen. Amen. Haya, karibu kwenye kiti mwenzi. Waislamu takbir. Takbir Waislamu. Waislamu, hebu tukae kimya kidogo tupate utulivu na tuweze kupata faida katika yale ambayo yanayozungumzwa hapa. Na swali hili, kabla sijataka kuzungumza mengi, Ustazi Maulana, hebu nenda kamweke sawa kwanza. Ustazi Maulana, nenda kaweke sawa kwanza hili swali ili waweze kufahamu vizuri, maana wameshindwa kuelewa. Inna lillahi. Unajua katika dakika tunazokwenda,
Napenda sana kurudia kwamba watu waweze kuelewa na maneno yasikike. Toka tumetoka hapa, naomba mlisikie vizuri alafu nijibu swali. Kila mtu aliyechukua kikaratasi ambao karatasi hiyo imetangazwa mada ya leo, sikilizeni nukuu ya maneno, alafu nyinyi mtakampime kila wakati. Yale majibu tukaondoka nayo hapa. Nakumbuka mada hii ya kuchagua Uislamu chagua Kristo. Narudia tena msikilize. Uislamu na Ukristo, ipi ni dini ya kweli? Sawa sawa sawa. Nakuulizeni nyinyi, hivi toka mmekaa, ni andiko gani liliosomwa kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo linalotaja neno Ukristo? Mmesikia? Yaani sitaje dini, neno lenyewe tu kuanzia mwanzo hadi mwisho katika Biblia mzima, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna neno lililoandikwa likasomeka Ukristo. Hakuna. Kama mlikuwa mnajua hili hakuna, kwa nini mlichagua imani wakati mnajua hakuna, nyinyi wa mababu? Sijui mnanielewa. Sasa katoa hadithi moja, kaja mimi nifikiri labda atakuja kuuliza hadithi ya maana. Kaja kutoa hadithi. Eh bwana, mtume anazungumzia vitu vya kihekima, anasema aljannatu tahta aqdamil ummahati, kwamba pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Kwa akili nyingi za Kristo anajua ziko huku. Inna lillahi. Ndio maana Mungu atakurai katika sura ya 59 anasema watilka al-amsadu nadribuha linnasi la'alahum yatafakaru. Hivi ndivyo tunapopigia watu mfano ili watafakari. Hasa kuna Mkristo anaojua maneno. Maana yake kwamba ili upate radhi za Mwenyezi Mungu, ili upate heshima Mwenyezi Mungu, lazima umnyenyekee. Na kunyenyekea unanyenyekea wapi? Chini. Hapo vipi? Mshaelewa? Kwa hiyo wao wanatakiwa wafahamu. Sasa Waislamu, kwamba hapo maana yake pepo iko chini ya nyayo za kina mama, akikusudia uwezo ukapata radhi za Mwenyezi Mungu isipokuwa kwanza umtii mama yako aliyokuzaa. Ndio maana yake. Sasa tayari na tukupelekeni shule. Wakristo mambo vipi? Mshanielewa? Sasa Waislamu, tunakwenda sehemu nyingine. Ndugu yetu ametoa baadhi ya aya, Waislamu wana dhambi, Waislamu hivi na hivi, maskini kushindwa kuelewa. Alafu asema shetani anakaa mbele ya Waislamu, shetani anakaa nyuma. Yaani akaona kwenye Qur'ani, tunauliza kwenye Biblia, shetani alishakaa mbele ya Yesu kisha karudi nyuma ya Yesu? Jibu ndio 16:23 Mathayo. Kumena 6:23 Mathayo. Alafu tunatafuta wenye dhambi wengine nani? Alafu Waislamu tukoresheni, tuna dhambi hata moja, tunasubiri kwenda peponi. Na niangalia. Akageuka akamwambia. Yesu anageuka anamwambia nani? Petro. Wakati huo Yesu anageuka anamwambia Petro yuko mbele yake. Anamwambiaje? Petro. Petro, nenda nyuma yangu shetani. Unaona maneno? Takbir. Kwa hiyo kumbe Yesu anamwangalia mbele yake yuko Petro, kumbe yule Petro akatoa shetani. Ah, mbele ushakaa sana Petro. Rudi nyuma yangu. Petro anarudi nyuma ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo Yesu, shetani yuko mbele ya Yesu na akamrudisha nyuma. Huyu Petro dhambi anazo au hana? Luka 5:8. Luka 5:8, fanya fasta. Ngoja nikande. Yaani hiki ni kizazi kipya katika mahubiri. Ukipenda unaweza kupita still wire. Ukitaka inasemaje? Petro alipoona hayo. Ndio. Alianguka magotini pa Yesu. Ndio. Akisema. Akasemaje? Akisema. Anasemaje Petro? Ondoka kwangu. Yesu anamtogelea, yani Petro anamwambia Yesu ambaye yule Petro ni shetani, anamwambiaje? Ondoka kwangu. Ndio. Kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Sasa wapo na utangazo wa Kristo kwamba Petro ana dhambi, mbona msemi hapa? Waislamu, aibu yetu, aibu yao. Sasa tunauliza, je, Wakristo dhambi wanazo? Na mnakwenda kanisani, kama mmeokolewa mnakwenda kufanya nini? 11:1 Luka. 11:1 Luka. 11:1 Luka. Yaani nyinyi dhambi mnazo mnatusukumia kwetu sie. Inasemaje? Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba. Ndio. Alipokwisha. Mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, ndio. Bwana utufundishe sisi kusali. Kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Ndio. Akawaambia, ndio. Msalipo. Sasa Wakristo, kwa sababu mnasali kanisani kila siku, semeni. Semeni hivi. Naye maneno anasema Kristo kila siku kanisani, endelea. Baba yetu uliye mbinguni. Ndio. Jina lako litakaswe. Unaona, piga makofi, manake iko sawa. Endelea. Jina lako litakaswe. Ndio. Mapenzi yako yatimizwe. Ndio. Hapa duniani kama huko mbinguni. Ndio. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Subiri. Subiri. Maneno yao wanaosema Kristo, na yakubali mkono juu.
Wamenyosha. Endelea. Utusamehe dhambi zetu. Rudia. Utusamehe dhambi zetu. Kwa hiyo Kristo anaomba samehe nini? Wa Kristo ana nini? Haleluya. Hamtaki. Takbir. Haya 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 haya. Imeisha eh? Imeisha. Wana bahati hawa. Asalamu alaykum. Kunja ngumi Muislamu. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir. Takbir. Inshallah. Na mkanda huu utazinduliwa Ubungo Plaza. Mwenyezi Mungu akipenda. Haya ndugu zetu wa Kristo wana dakika 3. Ndugu zetu wa Kristo wana dakika 3. Ambazo nao watasherehesha kabla tujarejea kwetu inshallah. Wa Kristo haleluya. Waislamu takbir. Kamaliza kujibu, ujue kuna kitu kimoja. Tanzania ni nchi ajabu sana. Hii mikanda tunataka tupeleke dunia nzima wakaone. Waislamu na Kristo tunakaa tunagongana aya. Tunapingana bila kupigana, tunapigana aya huku takibiri, huku haleluya. Haleluya! Waislamu takibiri. Hapa ni aya tu. Akigonga huyu da, kasemaje? Atakubali huyu. Akigonga, atakubali huyu. Kwa hiyo unakuwa una hengi koti, unasikiliza vitu, akili inachuja. Sasa ningeomba wakati huu kwamba nitumie dakika takriban 5 tu. Dakika 5 shaongea na mwenyekiti. Atakwenda kupanda Mwalimu Mumba. Hata kabla ya kupanda tungeomba kwa upande wetu wa Kristo, ningeomba tufanye kitu kimoja. Ningeo Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Kwamba tunashukuru kwa wakati huu tayari, kwamba nafikiri watu wanazidi kukaa sawa kwa ajili ya kuendelea na kila ambacho kimetuleta hapa. Kuna mtoto hapa yuko mbele yetu ambaye kapotezana na mlezi wake au mzazi wake yuko mbele. Tunaomba popote alipo, kama ni mama yake au shangazi au bibi au dada, aje amchukue huyu hapa mbele. Ama ndugu zangu, kuna kitu kimoja. Wakati tunakwenda kumsimamisha mwalimu dakika zake 3 baada ya kuwa amejenga lile swali la kwanza, kuna kitu kimoja ambacho kwamba zinatumika lugha ambazo sizo. Lakini vitu vingi vimeandikwa ndani ya vitabu, watu wanavisoma, isipokuwa kama wataviongezea fasili ambazo wanataka wao. La pili, linapokuwa linarudiwa mara kwa mara kwamba wameulizwa Ukristo wapi, Ukristo dini ya kweli, hajajibiwa, anashindwa kuelewa. Unapoongelea Ukristo na Kristo, kwa mfano kama leo kuna binadamu alafu nasikia mtu anakuambia huu ndio ubinadamu huu. Kumbe kuna binadamu na ubinadamu. Ubinadamu ni matokeo ya matendo mema ya binadamu. Unaposema ni ubinadamu, ni matokeo matendo mema ya mwanadamu. Kwa unaposema Ukristo ni matendo mema ya Mkristo. Unaposema Ukristo ni matendo mema ya Mkristo. Naomba Mwalimu Festo Mumba alijenga swali dakika 3 za mwanzo, na sasa anakwenda kujenga swali tena dakika 3 za pili pale ambapo hajamuelewa mwalimu, ili mwalimu akisimama pande dakika 5 za pili amueleze kila mshikeli aliyokuwa nao. Mwalimu Festo Mumba, karibu dakika zako 3 ili uweze kuweka vizuri swali lako kama hujaeleweka. Karibu. Amen. Mimi kwa ujumla ni kwamba sioni Maulana alichojibu. Sana sana amekuja kugeuza maandiko ya Biblia kichwa chini miguu juu. Unajua Biblia ukisoma Mithali 26:5 ilisema mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, asije akaonekana mwenye hekima machoni pake. Sasa kwa maana hiyo huwa naangalia mazingira mwalimu anayekuja. Akitoa maandiko akayapindua kichwa chini miguu juu, na mimi huwa nakwenda kwa ufahamu wake ili tupate kuelewana vizuri. Tumeshazungumza kwamba unaposema neno dini sio la Kiswahili. Neno dini ni neno ambalo linatokana na lugha ya Kiarabu. Unapolifasiri katika lugha ya Kiswahili, maana yake ni njia. Sio njia ya kwenda Mbagala wala Kariakoo wala Chang'ombe wala Marekani, bali ni njia ya kwenda mbinguni. Hata Yesu anasema katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ufanye lolote lile, uende wape, njia Yesu ni njia ya mauti na njia ya uongo. Na sisi hatujakataa, Uislamu ni dini ya haki, lakini sio ya kweli, kwa sababu haki hata mahakamani unapata. Unaweza ukapewa haki sio kwa ya kwako. Ziko dini nyingi serikalini zimesajiliwa, ile ni haki na taratibu na sheria ya nchi, lakini kweli ya Mungu iko kwa Mungu peke yake. Lakini haki unapata, ndio maana unakwenda unasajili, unasajiliwa, unapewa hata haki. Lakini kweli kwa Mungu peke yake. Ndio maana Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna mwanadamu atakayemuona Mungu mpaka break ya kwanza kwa Yesu. Huo ndio msingi wa maandiko. Akasema sisi tunasujudu, tunaelekea chini. Tumesoma maandiko ndani ya Qur'an. Chini kuna mnyama. Na kwa mujibu wa Biblia, mnyama ni shetani. Kwa unaposujudu chini maana unaelekea kwa nani? Kwa mnyama ambaye ni shetani. Hasa hao wanaosujudwa. Qur'an inasemaje? Msomaji, nipo. 720 Qur'an alaka. 720 nitasoma katika jina la Yesu. Aha, sio katika jina la Yesu. Na wachawi. Unasoma Qur'an katika jina la Yesu, wewe vipi bwana? Zamani. Soma. Na wachawi. Wachawi wakapinduliwa. Wakapinduka. Wanafanyaje? Wakasujudu. Unaona kazi hiyo? Hiyo ni Qur'ani. Wachawi wakapinduka, wakapinduliwa, wanasujudu. Ukimwona mtu anasujudu ovyo ovyo bila kuona kitu mbele, huyo ni mchawi au mwanga. Je, Waislamu ni wachawi au sio wachawi? Qur'ani 2:102 shuka chini. Haraka. 2. Jenga swali. 102 shuka chini, malizia hiyo jenga swali. 2:102. Hapo Waislamu akija anaongea muda mrefu sana. 2:102. Naam. Aya 2:102 inasema wakafuata yale waliofuata mashetani. Wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman. Ndio. Na Suleiman hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru. Twende kazi. Wakiwafundisha watu uchawi. Twende chini, tashuka chini moja kwa moja. Inasema Suleiman aliyetajwa hapa ni Nabii Suleiman. Ndio. Mayahudi wanamuitikadi Nabii Suleiman huwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi. Twende kazi. Si mtume. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu. Rudia tena. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu. Rudia tena. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu. Wa Kristo, haleluya. Jamani, Qur'an nasema Waislamu ni wachawi, sio wachawi. Ndio maana ikasema wachawi wakapinduliwa, wakapinduka. Allahu Akbar. Haya, jenga swali. Swali. Tumesoma kitabu cha Mkweli Mwaminifu. Ukurasa wa 203, juzuu ya 460. Muhammad anasema pepo ya Waislamu iko chini ya miguu ya kina mama. Waislamu mnakwenda chini ya miguu ya kina mama kutafuta nini? Kulikoni huko? Haya, mwenyekiti. Naam, nafikiri kwamba kamaliza kujenga swali lake tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo mimi bila kuchelewa na mkabidhi mwenyekiti mwenza ili amlete mhadhiri dakika 5 aweze kujibu swali. Karibu. Waislamu, inna lillahi. Turudie tena. Inna lillahi. Hii ni kuonyesha jinsi gani watu kutokuelewa. Na imefikia wakati sasa, watukufu wa Islam, inabidi tuzidi zaidi kutafuta watu wa kujadiliana nao. Kuna maswali mawili. Kajiuliza mwenyewe pale, Waislamu wachawi si wachawi? Alafu anakuja anaulia tena kwamba Waislamu chini ya miguu wanafuata nini? Yaani huyu mtu anashindwa kuelewa kwamba swali lake alisimamie katika msingi gani. Lakini kwa sababu sisi ni walimu wa Kiswahili na ni wafundishaji, hatutochoka kwa sababu ndio kazi Mungu aliyotutuma. Ustazi mwana wa Kefa, Imani Petro, hebu nenda kamsaidie tena inshallah. Takbiri Waislamu. Inshallah namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniongoze ni mjibu vizuri huyo bwana. Ndugu zangu Waislamu, katika sura ya 22 aya ya 3 surati Haji, Mwenyezi Mungu anasema msiongee mambo msiokuwa na elimu nayo, hasa ya dini. Lazima unapoongea jambo la dini uwe na elimu kweli kweli, ndugu zangu. Muhammad na uchawi. Muhammad kaja nyuma, uchawi umeanza kabla ya Muhammad. Na unapokuja katika hoja ya uchawi, uelewe huko Sumbawanga kuna Wakristo asilimia ya asilimia. Mbona kule kuna wachawi?
kuna hebu nisomee 8-9 Matendo kwanza. Unajua unapoongea jambo, ongeeni wachungaji kwa elimu ya Allah au kwa elimu ya Jehova. Msiongee mambo msiokuwa na elimu nayo. Hebu 8-9 Matendo ya Mitume. 8-9 Matendo nasema. 8-9 Matendo ya Mitume. Na mtu mmoja. Mtu mmoja. Jina lake Simeon. Jamani, Simeon ni Mkristo Muislamu? Jina lake ni Simeon. Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi. Simeon ni mchawi katali. Hebu nakuulizeni ndugu zangu Waislamu, kama kweli hawa ndugu zetu wanaongea kwa elimu, Simeon na Matendo ya Mitume kitabu hiki na Muhammad, nani kaanza? Simeon imeanza na Injili imeanza, halafu ndio imekuja Qur'ani. Kama Waislamu wa sasa ndio wachawi, Uislamu wa Simeon kamfundisha nani? Na Muhammad hajaja. Musa katoa aya ndugu yangu hapa. Wachawi enzi ya Farao imo kwenye Qur'ani na imo kwenye Biblia. Wachawi enzi ya Farao, Muhammad hajaja wala Musa nani wala Yesu hajaja. Wachawi walikuwepo. Uchawi huu kauleta nani ikiwa Uislamu ndio uchawi? Lazima mjifunze ndugu zangu. Hebu jifunzeni wachungaji hekima ya maongezi. Tumswalie ni mtume wa Uislamu. Hebu nisomee 13:6 Matendo ya Mitume. 13:6 Matendo nasema. Muhammad hajaja wala Waislamu wa sasa hawajaja. Inasema. Nasemaje? Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo. Kitabu cha Matendo ya Mitume inasema walipokwisha kupita Pafo, wakamwona mtu mmoja. Nani huyo? Mchawi. Mchawi. Nabii wa uongo. Tena nabii wa uongo. Myahudi. Tena Myahudi kabla Muhammad hajaja. Jina lake. Tena jina lake. Bar Yesu. Jamani, Yesu huyo, Bar Yesu chawi. Tumswalie ni mtume wa Uislamu. Hivyo nyewe kwa Uislamu mnaitwa majina ya kina Yesu Yesu? Nakuulizeni, mnaitwa majina ya Yesu nyinyi? Sasa wachungaji, inapotakiwa usiangalie Muislamu, hebu angalia Uislamu unafundisha nini. Muislamu ni binadamu anayetakiwa aufuate Uislamu, na Uislamu unakataza kazi ya shetani. Hata Qur'ani unapoisoma, Mungu anasema 7200 Qur'ani inasema. Qur'ani 7. Sikilizeni vitu hivyo. 7 ngapi mwalimu? 200. Baada ya billahi minashaitani rajim. Naam. Na kama wasiwasi wa shetani ukikusumbua. Mungu anatuambia Waislamu, kama tunahisi kuna shetani na wasiwasi anatutia sisi Waislamu, kuona kwa nini nisiwajibu masafihi hawa? Ndio. Basi sema. Sema. A'udhu billahi minashaitani rajim. Waislamu, jambo letu lolote tunalolianza, tukijua kwamba shetani ni mwenye kumjaribu Muislamu, shetani ni mwenye kumjaribu mwanadamu, kila tunapoanza kuisoma Qur'ani na mambo yetu, tunaanza a'udhu billahi minashaitani rajim. Ina maana tunamlani shetani na kazi zake na ushenzi wake. Sasa vipi wewe tena useme Waislamu ndio dini ya shetani? Na Mungu anasema ukisema Uislamu ni dini ya shetani unautukana. Sura 26 aya 210. 26 210 maneno ya Mwenyezi Mungu, Bismillahirrahmanirrahim. Kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika. Ndio, changamka kidogo. Wala mashetani. Mungu anasema wala mashetani. Hawakuteremka nayo hii Qur'ani. Waislamu tunaisoma Qur'ani, na tumekuwa Waislamu kwa kukubali Qur'ani. Qur'ani si kitabu cha mashetani. Na tunapoanza kuisoma Qur'ani, lazima tumlani shetani. Wapi wa Kristo mnapoanza kusoma mnamlani shetani kwanza? Wapi? Kwa hiyo usiufananishe Uislamu na ushetani. Mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani. Qur'ani haikuteremka na shetani. Kama wanavyodai kusema hao makafiri. Makafiri katika kuitukana Qur'ani. Na tukana.
anasema ukimuona Mkristo anakwambia Uislamu na Muhammad ni kitabu cha shetani na yeye mwenyewe shetani, huyo anautukana Uislamu tena yeye ni kafiri. Qur'ani na Muhammad na Uislamu si dini ya shetani. Mungu anakataa. Sasa mnapokuja hapa muwe na elimu ya maandiko ili mnirudishe kanisani. Bwana tupeleke kule mbinguni nikaishi nawe kwenye mji wa lulu kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho kweli jamani lulu. Ili nirudi kanisani, Ukristo ni upagani, vunjeni. Bunjeni nirudi kanisana. Bwana okoe nani. Ili nirudi leo tena Mtikila, nimemwambia Mtikila nimekuacha kanisani, sema leo funja hiyo bada. Anakuja hapa hajui, anajenga mada nyayo za Waislamu, pepo yao iko chini ya mama zao. Walimu wangu kajibu, usipomheshimu mama na baba yako au mama huwezi ukapata pepo. Tena Yesu anasema muheshimu baba na mama yako siku zako zipate kuwa nyingi, maana yake siku zako za siku ya peponi upate kuhesabiwa wewe ni mwenye haki. Sasa leo haujui maneno ya Mwenyezi Mungu kiroho, wala haujui maneno ya Mwenyezi Mungu kimwili, unayaendea jumla jumla. Wachungaji wa Kikristo kweni na elimu ya kuwafundisha watu habari za kiroho. Habari za kiroho. Takbir. Ndio wako umeisha. Haya Waislamu, takbir. Bado takbir. Muda wangu umeisha. Sasa narudi katika muda niliyopewa. Ndugu zangu Waislamu, mimi naitwa Imani Petro. Na ndugu zetu nimewaacha hawa. Imani Petro mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kusilimi. Na mpaka leo natamba. Lau ningeiona aya hapa inayosema Ukristo ndiyo dini ya Mungu, Uislamu sio dini, ningeahidi ningerudi kanisani. Lakini bahati mbaya maskini we bado wameniacha. Na wameniacha kwenye mataa. Lakini ndugu zangu, kwa nafasi hii naitumia kwenu. Leo nimetoa kitabu ambacho kitabu kile ndugu zangu Waislamu ni kitabu cha Pedro Kapengo na kitabu cha kipapa. Papa ndiyo Mkristo mama na kanisa mama duniani. Vidhehebu vyote hivi wa Ruteri, wa Anglikana, wa Sabato wametoka kanisa mama. Papa ndiye baba mtakatifu wa Wakristo duniani wa kanisa la dhehebu la Roman Catholic, kanisa mama lililozaa Ukristo wote. Lakini leo kitabu kile kinasema Papa anakiri kwamba wanaoendesha mihadhara wanaongea ukweli kabisa. Maana dini yetu sisi ya Kikristo haina uhakika. Nimefikiri basi wachungaji wanakuja kumpinga Pengo na watakuja kumpinga Papa. Ila akasema haya, Papa kaongea kwamba Uislamu ni dini ya kweli, mbona kaongea kwamba Uislamu ni ugaidi, mbona hamkubali hapo? Mimi nilifikiri kiongozi wako mkubwa ungemtafakari kwa nini akili Uislamu ndio dini ya kweli. Tumsalie ni mtume wa Uislamu. Papa kuita Uislamu ni ugaidi kwa sababu unamueleza ukweli kesha sema katika kitabu chake. Na sisi kuitwa magaidi na Papa, sisi hatuoni, kwa sababu hata Muhammad, hata Bwana Yesu kabugudhiwa na watu kama hao, na wala hatuoni tabu. Mimi nilifikiri ndugu zangu, kwa rehema na upole na utulivu walioandaa ndugu zetu, kikosi ambacho kina
asisi midaharo na kina asisi mambo mazito, basi hapa pangetoka leo dini ya kweli ni ipi. Waislamu wanaeleza hoja zao na Wakristo dini ya kweli hawatoi masikini. Sasa ninachojiuliza kitu kimoja tu, kweli wachungaji maisha yote mnakaa kanisani msielewe dini ya kweli ni Ukristo, ila useme Yesu mwenyewe ndio dini? Kwa nini sasa hamsemi dini yetu ni Yesu? Tumswalie ni mtume wa Islam. Halafu basi kitu kimoja ambacho lazima nitumie kidogo kama ni fursa kuwapa changamoto wanirudishe kwenye Ukristo. Wanasema neno hili dini limetokana na neno la Kiarabu. Sijasikia neno hili dini limetokana na neno la Kizungu. Sijui mmenielewa, lakini kwa nini neno dini litokane katika lugha ya Arabia, katika lugha ya Kiarabu, lisipatikane katika lugha ya Kizungu? Kwa sababu nilivyosoma katika Ukristo, mitume wote wametokea Middle East, hawakutoka Ulaya. Yesu kahubiri dini Damascus, Syria. Yesu kazaliwa Jerusalemu, Palestine. Muhammad kazaliwa Maka. Ibrahim kazaliwa Mesopotamia, Iraq. Manabii wote walitoka Middle East, pale ni Waarabu. Kuna nabii katokea Ulaya? Tumswalie ni mtume wa Islam. Na hii tutaandaa mdahalo, asili ya manabii ni wapi, Ulaya au Middle East, Warabuni? Na wallahi akitokea Mkristo akisema kuna nabii katokea Ulaya hakutokea Uarabuni, mimi narudi tena kanisani kuona akae nani. Narudi kwenu Waislamu. Kwenu Waislamu. Waislamu narudi kwenu. Na muda wangu nisiupoteze. Narudi kwenu Waislamu. Juhudi zenu ndizo zilizotutoa kina imani Petro katika Ukristo, kutuleta katika nini? Uislamu. Na nampongeza ndugu yangu aliyokuja hapa anasema imani Petro kafuata uchi. Mimi nampongeza sana kwa sababu hajui alilolitenda na hajui alilolifanya. Mimi namsamehe. Sijui mmenielewa, lakini kwa sababu mtu unapokuwa na upendo na amani katika mazingira ya amani, huwezi ukatamka maneno kama hayo, hasa mtu uliolelewa na wazazi wako na mtu uliolelewa na tabia njema kutokana na imani yako. Huwezi ukata hapo, andiko linasema vingine, wewe unalichambua vingine kwa akili zako. Nakushukuru lakini nakupongeza vile vile, nakuombea kwa Mungu akusamehe. Waislamu narudi, nimetoka, nimetolewa Zanzibar, mpaka sasa hivi Zanzibar sikanyagi. Kwa kuueleza Uislamu huu ni dini ya haki, maaskofu Padri Shayo wa kanisa la Mkunazini anamwambia Pengo, Pengo, ukimwacha imani Petro Zanzibar, Ukristo umekufa Zanzibar. Hivyo fanya kila njia. Hivi ninavyoongea hapa mimi ni wanted Zanzibar, ni marufuku. Waislamu, hii dini ina kazi, ina misukosuko, ina mitihani. Na usifikiri kwamba wanafurahi sisi tunavyouchambua Ukristo ni upagani. Uislamu ndio dini ya kweli. Na ndio maana wanasilimu. Na mtume anasema ukilingania dini ya Mungu una misukosuko wewe. Yesu anasema katika 10:16 Mathayo, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Nyinyi wenye imani ya kweli ni sawa sawa na kondoo, wale mnawalingania sawa sawa na mbwa mwitu. Tumswalie ni mtume. Unaona maneno yalivyokuwa matamu mpaka wananishangilia, eh? Ninatukana hapa imani Petro kafuata uchi. Kwa hiyo inshallah, nakwambieni Waislamu, kwa hapa leo tuliokusanyika, kwa wahi, kuna tangazo moja ambalo ni muhimu sana ambayo nimeliacha kwa kusahau, na Mwenyezi Mungu tabu, namna gani Waislamu tunavyomwamini Yesu.
Halafu kuna kitabu, ni maana ya msalaba au msalaba ni nini? Na ni kitabu na mapito tuliopita humu kikosi cha nyuki. Na mnajua ndugu zangu wa Islam, msalaba ulivyokuwa na imani katika Ukristo. Bila ya kuamini msalaba hujawa Mkristo. Katika imani ya Kikristo, wakati unabatizwa unasema na muamini Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariam, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, na siku ya kurudi atakuja kwa hukumu wa hai na wafu. Kwa hiyo inshallah, changamkeni Waislamu. Mwenye kitabu hiki anayeuza cha Abdara kiko wapi? Abdara anayeuza vitabu vya Abdara mkono wa kulia kule, mkono wa kulia huko, inshallah utampata. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya, mwalimu wa Kikristo. Naam. Wa Kristo Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Lazima tumsifu Yesu kwa sababu yu hai. Tofauti ya imani zote duniani, dunia nzima, tofauti ya kwanza kubwa sana ni moja. Waanzilishi wa imani zote duniani ni marehemu, wako kaburini. Lakini mwanzilishi wa imani yetu yu hai milele na milele. Hasa wewe kwa mfano unakwenda labda Mbagala, nakuta kibao, kuna watu wawili, mmoja amekufa, mmoja yu hai, na shida yako ufike Mbagala, utamuuliza nani aliyekufa aliye hai? Naam. Sasa Yesu yu hai, Muhammad kafa, hapo vipi? Kwa hiyo lazima tuweke ili ya kuweza kuishi. Abeti zimepungua nguvu. Naam. Hai. Naomba niongezee sauti dogo kwenye hii. Hii tutumia baadaye kama dakika 10 mbele kidogo. Hai. Kwa hiyo lazima usimamie hayo mambo katika misingi mizuri. Lazima uangalie ukweli jinsi ulivyo. Sio unakuwa unakimbilia kuangalia vitu ambavyo havina msingi. Kwa ndugu zangu wapendwa katika Bwana, nitumie fursa hii nitoe matangazo mawili matatu, alafu tuendelee na mtanange wa maswali. Lazima kieleweke huu Uislamu. Maandiko yameeleza wazi kwamba Uislamu mwisho wake ni jehanamu ya milele. Kazi ya mihadhara baadaye atakuja, ataelezea uongo unaoelezwa. Baadaye atakuja, ataelezea uongo unaoelezwa na hawa ndugu zetu. Huu ni wivu tu baada ya kuona mtu amesilimu. Takbiri. Sasa huyu mtu mandhari ameiona haki na ameielewa, atakuja hapa baadaye Saidi Juma atafafanua, kwa sababu vilielezwa kwamba huyu mtu ni tapeli na ni nini, lakini amesilimu mbele za watu, mbele ya kada mnasi. Tapeli anaweza kasilimu mbele za watu? Alafu pili, tunahitaji huyo Ibrahimu naye tumuone, maana kuna Ibrahimu mmoja ambaye sasa hivi ni wanted, msikiti mmoja wa Mbagala unamtafuta, ameondoka na jenereta. Kama ni yeye tunahitaji tumuone, na sasa hivi tutapiga simu polisi ili wamchukue akafunguliwe mashtaka ya kuiba jenereta. Na wale Wapemba waliobatizwa nao tutawahitaji leo tuwaone, kwa sababu kuna gazeti la Dira lilieleza kwamba mdahalo wa Diamond kuna Wapemba watatu walilitadishwa. Tutawahitaji hao Wapemba nao tuwaone, waliotoka kwenye Uislamu kuingia kwenye Ukristo, tutataka tuwaone hapa. Alafu pili, huyo Ibrahimu yupo ustazi hapa ambaye alikuwa akifanya naye muhadhara, atueleze kama Ibrahimu mwenyewe ndio huyo. Mpaka sasa hivi ni wanted, anatafutwa, tunamtafuta sisi Waislamu, maana ameiba jenereta msikitini mpaka leo Mbagala, na imamu yupo hapa. Kama yupo tumuone. Kwa hivyo inshallah, watukufu Islam, tulikuwa tunaweka wazi ili tusiache huu uchafu ukaeleweka, wakawa wanachafua mazingira. Maana iko kitambulisho cha mtu aliyesilimu kipo hapa. Sasa huyo mtu aliyesilimu tunamtaka aje mbele pale asimame. Kama huyo mtu ni tapeli aeleze kanisa gani alitapeli, asimame. Vitu vyote viweko wazi, hatutaki uongo hapa. Hizi ni zama za uwazi na ukweli. Sasa basi, kwa mazingira hayo tunaendelea na mjadala wetu kama kawaida. Watu waache chuki binafsi. Kama kuna mtu anataka kuingia kwenye Ukristo na aingie. Saidi Mwaipopo yupo hapa, huyo shahidi ni yupi? Hivi vitu lazima viweke wazi, visizungumzwe ili watu waviangalie. Tulia, subiri mwenyekiti, usipoteze muda. Isaya njoo hapa, simama pale,
wala tusichelewe. Haya, huyu hapa aeleze sasa. Huyu hapa nenda pale. Huyu hapa wala tusichelewe. Aeleze sasa. Naam. Haya, huyu nafikiri huyu alikuwa anaitwa Kalaila Yesu kabla hajalisadishwa. Haya, huyu hapa aseme mwenyewe. Haleluya. Ngoja kwanza, angoja kwanza, apigwi wala fanyeni, mwacheni tu, mwacheni. Tunachosema kwamba mwalimu aliyekuwa hapa amesema hivi, wakati huyu bwana anasilimishwa, shahidi ni mimi, Saidi Mwaipopo ndio niliyeshuhudia wakati anasilimishwa, na nilikuwa mimi naliko. Sasa nachotaka akubali, bwana, miongoni mwa watu waliokusilimisha, mimi Mwaipopo nilikusilimisha. Aliyenisilimisha mtu wa kwanza Ostaz Riko na Saidi Mwaipopo. Na Saidi Mwaipopo? Mwaipopo. Mwaipopo yupi? Mwaipopo yule mwenyekiti wa Limali. Aha. Basi kwa hiyo kanusha kwanza, sio Saidi mimi. Aha. Ah, ni kweli. Anachosema, ngojeni wapendwa. Anachosema ni kweli kwamba kwa sababu huyu naye ni Mwaipopo, yule ni Mwaipopo. Tulipoona Mwaipopo hii tukafikini huyu, basi nzuri wote ni waadhiri. Kwa anasema ni Mwaipopo yule bonge bonge yule ndiye ambaye alihusika. Si Mwaipopo huyu. Huyu mtu mwenyewe ndio hii cheti original hiki hapa. Nafikiri wengi wanamfahamu, alikuwa anaitwa Kalaila Yesu, akaenda na maji, leo kaamua kumrudia Yesu wake. Huyu hapa. Haya, nafikiri natosha, shuka twende kwenye. Haya. Haya, nafikiri ushamuona, nataka muone. Ajieleze. Ngoja kidogo. Subiri kidogo. Waishamaliza, walichokuwa nafikiri huyu siye. Na haya. Okay. Subiri kidogo. Hebu ngoja kidogo mwenyekiti, ngoja. Ndio. Kwanza naomba Waislamu muelewe ni hivi. Mwe mnaelewa? Huyu mtu amezaliwa ndani ya Ukristo. Hakuwa Muislamu. Huyu mtu alikuwa Mkristo, baba yake Mkristo, mama yake Mkristo. Na kusilimu kwake alisilimu kwa uongo. Sasa amerudi kwenye Ukristo ule ule. Huyu hakuzaliwa kwenye Uislamu na wala si Muislamu wa kuzaliwa. Na wallahi kama ni Muislamu aje hapa tueleze. Alikuwa Muislamu wa msikiti gani? Mwaipopo. Na alikuwa anasali wapi? Mwaipopo. Basi ndugu yangu, usipoteze muda sana. Hiyo imeshaeleweka kwamba huyu mtu alizaliwa kwenye Ukristo. Na sisi hatuna shida sana watu kuingia kwenye dini. Watu wanatakiwa kuingia kwa hiari yao. Kama mtu anarudi kwenye Ukristo, kaupenda yeye mwenyewe. Maana hata mwenyekiti hapa anakiri kwamba hakuwa Muislamu. Kwa hiyo sisi hatusumbuki kwa hilo. Ila tulikuwa tunataka tukanushe. Kama ni Mwaipopo huyu ndiye alikuwa shahidi, kumbe ni Mwaipopo mwingine, iko ni kikundi kingine. Kwa hivyo tunaendelea na mjadala wetu kama kawaida. Takbiru Waislamu. Takbiru Waislamu. Na imekuwa vizuri kwamba Waislamu tumeshamtambua, ili hata kesho na kesho kutwa atakapokuja kuleta songi songi katika mihadhara ya Kiislamu tutakuwa tumeshambaini. Kwa hivyo inshallah watukufu Waislamu, kwa wakati huu tunajenga swali kwa upande wetu sisi Waislamu. Sikilizeni Wakristo. Tunajenga swali kwa upande wetu sisi Waislamu. Alafu pili, kina Shadraki, tunaomba mawazo ya mwenyekiti wenu yazingatiwe. Kama utaratibu wenu ukiwa ndio huu, tutashindwa kufanya mijadala. Tunaomba mwenyekiti, kwa kuwa mmemteua, muwe mnamsikiliza maamuzi yake. Sisi ndio tunaokaa. Mbona wahadhiri wa Kiislamu wanatulia? Nyinyi kwa nini mnakuwa na shakashaka? Kila mkikaa mtulii katika meza, mna wasiwasi gani? Kama mna maandiko, mna haya, kaeni mtulie, msikilize maandiko. Kwa hivyo inshallah tunaendelea na mkutano. Ustazi Saidi Juma Kinyogoli, nenda kajenge hoja, kaulize swali wa Kristo. Ustazi Saidi Juma Kinyogoli, kawaulize swali wa Kristo. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Ndugu zangu Waislamu, na dakika tatu za kuuliza swali. Lakini na imani kwamba mkutano mpaka sasa umetoa faida kubwa sana kwa upande wa Waislamu. Ya kwanza, ameingia katika Uislamu mtu ambaye Wakristo wenzake wamekubali kwamba alikuwa Mkristo, lakini wanasema huwa anasilimu mara kwa mara. Sisi tuliokuwa katika Uislamu, kama kusilimu ni kutoa shahada, kwa kutwa tunatoa mara tano mpaka mara kumi katika swala. Kwa hiyo kusilimu mara kwa mara sio tatizo, tatizo kubatizwa mara kwa mara. Kwa hiyo kwa sababu anasilimu mara kwa mara, basi aendelee kuwa anasilimu mpaka siku ya kufa, afya akiwa amesilimu,
ili aende katika pepo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu aliyezaliwa katika Ukristo kaenda al-Malid kachukua cheti, kaja hapa wamekionyesha, nafikiri limeeleweka kwamba alikuja kuangalia katika Uislamu, labda alizani kuna mambo rahisi rahisi, akakuta huko kuna taratibu za kuabudu kikweli kweli. Alipo hilo jambo katika damu yake, ameenda kuimba nyimbo alipokimbia Imani Petro. Tutamlaumu? Kwao kimsingi hapa faida bado kwetu. Wawili wote walioingia katika dini leo walikuwa Wakristo, mmoja kaingia kwenye Uislamu, mwingine kabakia kwenye Ukristo wake. Lakini ipo siku inshallah ataijua haki, ataingia katika Uislamu. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Ndugu zangu Waislamu, naomba niulize swali. Lakini wakati huo nimesikitishwa sana katika dakika tatu zangu. Ustadhi Imani Petro katukano hapa. Imani Petro, mimi ni muhadhiri mkuu katika taasisi yangu ambayo mimi naiongoza. Kwa hivyo hebu nisafishe kidogo. Imetolewa haya, anaambiwa Imani Petro kapata uchi katika Uislamu. Haya ni matusi. Lakini hebu rejea ile haya Warumi, soma ile sura ya 8 umstari katika Biblia Imprimata. Walipoandika uchi ilikuwa inakusudia kitu gani? Alafu tuone wenzetu hapo kweli kwa ajili ya mjadala, au wameamua kutafsiri maandiko kimakosa kwa ajili ya kuwachekesha Wakristo wakati huo wanamkorofisha Mungu aliyewaumba. Mwe mna maandalizi ya kutosha mkija katika majukwaa kama haya, lakini katika mnapotosha haya kwa makusudi, hamtengenezi, mnabomoa. Hata wanaokuja kutunga mkono watatuona hatuna maana ukaa katika maeneo kama haya. Soma haya hiyo. Ilikuwa nane ngapi? 8:34. Nani? Ni nani atakaye wahukumu? Aha. Hakuna. Aha. Maana Kristo ndiye aliyekufa. Aha. Tena alifufuka kutoka wafu. Aha. Na anakaa upande wa kulia wa Mungu. Aha. Yeye anatuombea. Aha. Ni nani awezaye kututenga na mapendo ya Kristo? Aya ilianzia hapa. Nani anayeweza kututenga na mapendo ya Kristo? Aha. Je? Je? Ni taabu? Ni taabu au dhiki? Yaani kwa ajili ya dhiki tutengwe na mapendo ya Kristo au dhiki? Aha. Au mateso? Au mateso? Au njaa? Au njaa? Au ukosefu wa nguo? Au ukosefu wa nguo? Kwa hiyo Biblia iliposema uchi ilikuwa inakusudia, je, tunaweza tukatengwa na imani kwa sababu ya kukosa nguo? Huyo anakuja anasema uchi akiwa anakusudia eti ngono. Anakuja anatafsiri maneno kiuni kabisa. Yaani Biblia inakusudia lingine, anakuja anapotosha kwa makusudi ili amtukane Ustadhi Imani Petro. Wakati uchi ilikuwa inakusudiwa ukosefu wa nguo. Naomba tena katika swali moja 6:18 Makabayo ya pili. Makabayo ya pili 6:18. Twende haraka haraka baada ya dakika mbili. 6:18 na ikaanga. Naam. Hayo kidogo Biblia karatasi zake laini sana. 6:18 nasema. Naam. Eleazari mmoja wa waandishi wakuu. Andiko linasema Eleazari mmoja wa waandishi wakuu. Mtu wa umri mkubwa na sura njema. Mtu wa umri mkubwa na sura njema. Alishurutishwa kufunua kinywa chake. Alishurutishwa kufunua kinywa chake. Kulishwa nyama marufuku ya nguruwe. Huyu mzee anashurutishwa alishwe nyama marufuku ya nguruwe. Alipolazimishwa kula nguruwe, yeye akasemaje? Nenda mstari wa 20. 20 nasema. Eh. Akatenda kama yampasavyo mtu aliyekazania yake. Soma mstari wa 20. 24. Eh. Akisema. Anasema mzee Eleazari. Haipatani na miaka yetu kudanganya. Anakataa kula nguruwe, anasema haipatani na miaka yetu kudanganya. Kwa nini? Isije vijana wengi wazani ya kuwa. Isije vijana wengi wakadhani ya kuwa. Eleazari. Eleazari katika mwaka wake wa 90. Katika mwaka wake wa 90 ameiacha dini yake. Ameiacha dini yake ya asili ambayo watu hawali nguruwe kwa dini ya kigeni. Kwa kufuata dini ya kigeni ya kula nguruwe. Na hivyo kwa sababu ya udanganyifu wangu atapotoshwa. Atapotoshwa na tosha. Biblia inasema dini ya watu wanaokula nguruwe ni dini ya kigeni. Kwa hiyo haiwezi kuwa ya kweli kwa sababu imetengenezwa baadaye. Swali. Ili tupate Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli? Nalipeleka kwa Wakristo. Tumeona dini ya wala nguruwe ni dini ya kigeni. Je, wenzetu wa Kristo katika dini yenu nguruwe na ruksa ya kumla ili iwe dini ya kigeni, au hamli nguruwe dini yenu isiwe ya kigeni? Takbir. Haya. Swali limeulizwa vizuri jamani. Dini yenu ili isiwe ya kigeni, nguruwe halali kuliwa au si halali kuliwa? Maana dini za kigeni zimeonekana, mzee Eleazari alikataa kula nguruwe ili asizige dini za kigeni. Haya. Tafuteni mwalimu aende akajibu hilo swali. Hallelujah.
Qur'ani 5:101 imesema enyi mliamini msiulize mambo ambayo mkidhirishiwa yatakuchukizeni. Hili ni neno sio ya kigeni. Je, nyinyi amri nguruwe? Naona swali zuri hilo. Yaani katika maswali yote na hili ni swali la ubora la pili katika maswali ambayo waadhiri wameuliza hapa. Kwa hiyo tutakwenda kumjibu moja kwa moja. Naomba mwalimu Gaspar msaidie. Hey, msaidie. Hallelujah. Amen. Unajua kijana kwanza kaisiwa nguvu. Mwanzo kasema kwamba kuna mtu hapa Imani Petro ametukanwa. Sasa mimi kabla sijibu swali la msingi labda nipitie kwanza huko ambako kapitia. Mimi sikusema mimi nitoa andiko ndani ya Biblia. Hebu ndio msomaji ile Rumi 8:35. Rumi 8:35 nitasoma katika jina la Yesu. Ubarikiwe. Ni nani atakaye kutenda na upendo wa Kristo? Sasa Waislamu tuseme aya yenyewe. Sio mimi aya nasema, aha. Je? Eh. Ni dhiki? Naam. Au shida? Aha. Au adha? Aha. Au njaa? Aha. Au uchi? Sasa, si Biblia hiyo. Inasema mtu kama alikuwa Mkristo, akaacha Ukristo, ziko sababu kama tano za mtu kuacha Ukristo. Sababu hizo ni zipi? Kwanza labda njaa akakimbia Ukristo. Ya pili labda shida akakimbia Ukristo. Ya tatu pili uchi. Kuna nani kabule Kiislamu atoka bule kule? Wapo nani Kiislamu bule mnapewa bule mnakuwa Waislamu? Kwa nini hili tatizo hili? Si wapo kule? Sasa mimi nakosa nini hapo? Kwa hiyo nilikuwa sahihi kwamba huyo kama alikuwa Mkristo, akaacha Ukristo, basi akakimbia jambo hilo. Kakimbia uchi, kabakula kwa mwanamke wa bure. Umeona bwana? Hii kweli kabisa. Wewe usimtukana, bali ndio kweli jinsi ulivyo. Sasa labda huyu bwana katoa maneno kwamba eti kuna watu walikuwa hawali nguruwe na wengine walikuwa nakula nguruwe. Akasema ah, wale ambao watakuwa nakula nguruwe, hao ndio dini ya kigeni. Labda huyu labda atakulani haielewi. Hata wewe umeambia ule nguruwe. Mbona kwa nini kwazi? Hebu msomaji. Naam. Nenda sura ya 6. Aya ya 150. 6:150. 6:150 Al-Karim. Naam. Ah, inasema 6:150. Ah, nitasoma. Naam. Ah, inasema. Aha. Sema. Eh. Leteni mashahidi wenu wanaoweza kushuhudia kuwa Mwenyezi Mungu ameharamisha wanyama. Unaona? Ala anaombea Waislamu. Leteni mashahidi wenu kwamba Mungu ameharamisha wanyama. Yaani wanyama kiwemo nguruwe. Eh. Hawa mnaosema kuwa Mwenyezi Mungu amewaharamisha. Leo muulize Muislamu, sema ah bwana nguruwe ameharamishwa, kwa hiyo hatuwezi kula. Hapa ala anaambia Waislamu, basi leteni mashahidi kwamba hawa wanyama ameharamisha, endelea. Basi wakitoa ushahidi wao. Lakini Waislamu wakitoa ushahidi kwamba nguruwe kaharamishwa? Basi wakitoa ushahidi wao. Ni wa uongo huo. Ndio. Mkitoa ushahidi. Mkitoa ushahidi kwamba nguruwe kaharamishwa? Ah, sema wa uongo. Sasa wewe uje baadaye utuandike kwenye Qur'ani kwamba nguruwe kaharamishwa, toa baadaye hayo. Kwa sababu nguruwe kaharamishwa ili ushahidi wako wa uongo. Uje baadaye utuandike kwenye Qur'ani. Lakini Allah anasema wanyama hajaharamisha. Sasa tuangalie kwa msingi wa Qur'ani. Kipi ambacho Allah kaharamisha, kitu gani? Nenda hiyo 151 hapo hapo. 51. 151 nitasoma. Inasemaje? Sema waambie. Njooni nikusomeeni aliyokuharamishieni Mola wenu. Aya ambaye Muhammad, waambie Waislamu, njooni nikuambieni ambayo Allah ameharamisha. Yepi sasa? Allah kaharamisha mambo gani? Lete maneno. Na aliyokuamrisheni si yale ya uongo mnaojidai ninyi kuwa Mungu amekuharamisheni. Ndio yale angulo ya uongo, eh? Ya kwamba msimshirikishe na chochote. Sasa haramu kwa Allah, msimshirikishe na chochote, hii ni haramu, haramisha Allah. Kwamba usije Allah kitu chochote, hii haramu. Na wafanyieni wema wazazi wenu. Ndio. Wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya umasikini. Unaona? Haya ndio Allah karamisha. Msiwaue watoto kwa sababu maskini. Sio nyama ya nguruwe wewe. Nguruwe kula kwa sehemu moja. Kula nguruwe Muislamu. Sasa hii ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani. Wewe vipi? Nenda Qur'ani. Kwa Muislamu wanakula nguruwe. Ndio hii dini ambayo wewe unasema. Lakini msingi ni kwamba nenda sura 6 aya 116. 16:116. Hawa vipi? Haya nitasoma. 16:116 inasema. Kwa hiyo nasema hivi kwamba wale wanyama kwa wale Waisraeli ambao walikuwa pale Israeli, wale ndio walalamishiwa, sio wewe Muislamu. Wewe hujalalamishiwa. Alalamishiwa mwanzo ni Muisraeli, sio mtu wa mataifa. Wala msiseme. Hey. Kwa sababu ya uongo usemao ndimi zenu. Ni ana naonya Waislamu.
Mseme uongo atimizeni Waislamu, ni uongo sanyi. Yetu uongo asema upi? Yetu maneno. Hii ni halali na hii ni haramu. Sasa si halali huyu. Sasa mseme kwamba huyu haramu na huyu halali. Mseme Waislamu hala hataki. Hataki hala kusema hivyo. Msije mkamzuilia uongo Mwenyezi Mungu. Sasa. Je, vipi? Hii ni Qur'ani. Sasa ndio baada ya hapa, kinyogoli ndio hapa. Waambie Waislamu, ah, nguruwe kalamishwa ili wewe muongo, ala wewe muongo au Mungu wewe. Wata liungwane uongo hapa bwana. Kula nguruwe Muislamu, kula unenepe. Hakuna ndiko usile wewe kula. Wameelewa sawa? Kwa sababu waelewa. Kwa sababu za kibiri. Kimya Waislamu. Wewe hao jamaa bwana, wewe kula. Ala la misiwa ni Mwisraeli, wewe Mwisraeli. Wewe vipi? Wewe bwana, wewe kula Muislamu. Ile ayo to wewe inahusu Waisraeli ambao wao walalamishiwa. Sasa tuandike Qur'ani kwa nje zao ambao wasile vile vile. Sasa za kibiri. Ah, kimya wamekufa wote. Hai. Okay, haleluya. Amen. Naam. Haleluya. Mwalimu kamaliza, walioharamishiwa ni Waisraeli. Toa aya wa Kristo wamearamishiwa wasile nguruwe ama Waislamu ili imani yao ionekane ya kigeni. Walioharamishiwa ni Wayahudi. Kwako mwenyekiti mwenzi. Kwako mwenyekiti. Simamishe mwavi dakika tatu kama hajamuelewa mwalimu. Haya, Ustadhi Saidi Juma, rudi tena. Waislamu takbir. Kwanza mimi Waislamu nasikia raha sana. Unajua ukizungumza na watu ambao unaweza kuwatawala katika mazungumzo, nafsi inafarijika sana. Unajua mimi nilipotaka kitu kimoja, wewe kama Mkristo unakuja hapa, unakula nguruwe au huli nguruwe? Yaani jambo dogo tu. Yaani yule anapofika hapa atakiwa aseme sisi wa Kristo tunakula nguruwe. Arudi kukaa. Hii dini yao hiyo ya kigeni. Au sisi wa Kristo hatuli nguruwe, Waislamu wapige takbiri waone kaongopa. Sasa mimi nashangaa. Akaanza kuisoma Qur'ani, kupapanua, si maelezo marefu. Yote ya nini hayo? Alafu anakuja anasema eti mimi nimeongea maneno yangu, sijatoa haya. Jamani, nimenukuu maandiko, nilisema Makabayo wa pili 6:18, nikaenda Makabayo wa pili 6:24. Maelezo yanaeleza mkasa mmoja wa mtu anaitwa Eliazari, alishurutishwa kufunua kinywa chake kulishwa nyama marufuku ya nguruwe. Akasema, akaenda mahali pa kuteswa akisema haipatani na miaka yetu kudanganya. Isije vijana wengi wakaona ya kwamba mzee Eliazari katika mwaka wake wa 90 aliacha dini yake kwa dini ya kigeni. Kwa hivyo kwanza hapa kuna dini mbili. Kuna dini ya asili ya mzee Eliazari ambayo ndiyo ya haki, ambayo kwenye dini hiyo marufuku watu kula nguruwe, kwenye dini ya kweli hiyo. Alafu kuna dini ya kigeni ambayo mzee Eliazari kakamatwa, anashurutishwa kwamba lazima ule nguruwe. Hiyo dini ya kula nguruwe ya kigeni hiyo. Sasa mimi nilikuwa nataka Wakristo wapo kwenye dini ya kula nguruwe ili iwe dini ya kigeni, au awali nguruwe wapo kwenye dini ya asili ya haki ya kweli? Ndio mimi dangu ilikuwa hiyo tu. Swali limejibiwa. Sasa nilivyomtazama na maarifa yake yameishia pale, na upeo wake wa kujibu hili swali umeishia pale. Hebu sijaelewa bado, nina mashaka mazito kuhusiana na Ukristo na haya mafundisho. Kwa sababu sote tuna akili, tushajua dini ya haki ya watu wasiokula nguruwe ni dini ya Kiislamu, na dini ya wala nguruwe ni dini ya Kikristo. Ameshindwa kutamka, sisi tunatamka kwa sababu ya faida. Naomba 21 Mathayo aya ya 36. Mathayo. Kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika. Naam. 21:28. Anzia 28. Naweka swali la nyongeza hapo. Lakini mwaonaje? Yesu sasa anatoa mfano, anasema lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza. Akasema. Akasemaje? Mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Naenda. Asiende. Hakwenda. Akamwendea yule wa pili akasema. Yesu akaenda kwa mtoto wa pili akasema. Akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Akasema mimi sitaki. Wa kwanza akasema naenda, wa pili akasema sitaki. Maliza. Baadaye akatubu akaenda. Huyu aliyesema sitaki akajudi nafsi akaenda. Katika hao wawili. Katika hao wawili. Ni yupi aliyefanya mapenzi ya babae?
yule aliyeongopa naenda hakwenda, au yule aliyesema sitaki akaenda? Yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Yesu anasemaje? Wakamwambia ni yule wa pili. Wakamwambia wa pili, aha. Basi Yesu akawaambia. Basi Yesu akasema. Yesu akawaambia. Yesu anawaambia wote, anasema Yesu alikuwa anaongea na Wakristo, ndio anawaambia sasa. Anawaambiaje? Amin nawaambia. Amin nawaambia. Watoza ushuru, watoza ushuru na makahaba, na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu anasema watoza ushuru na makahaba wanakaa mbele kuingia katika hiyo pepo ya ufalme wa Mungu. Swali, ili Ukristo uwe dini ya kweli au isiwe dini ya kweli, tunataka kujua jambo moja. Hii pepo ambayo mbele anaitangaza Yesu, wanatangulia kwanza watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele kuingia? Ndio ufalme wa Mungu huu mnaoingia watu wenye dini ya Kikristo, ambao mbele yenu wanakaa watoza ushuru na makahaba, au ufalme wa Mungu wao na nyinyi mnao kwenu? Nafikiri swali limeeleweka vizuri. Tunaomba mwalimu anayekuja kujibu ajibu kama alivyoulizwa. Naam. Kwa Kristo, haleluya! Haleluya! Rasio raha. Mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangalawe, Gaspar mwana wa Francis, karibu dakika tano. Naam. Yaani leo tunajipigia tu Waislamu. Tunajipigia tu. Tunajibondea Waislamu. Yaani hawa jamaa hasa nashangaa huyu bwana. Mapito yanapita mimi hajapita na kidogo. Wewe sio kwa sasa kidogo sana, ujibu kama moja tu. Kilikuwa na kunifafanua kitu kimoja. Kumbe bwana hawa Qur'an alikuwa asomi. Leo tumetoaandika na Qur'an kwamba wanatika hata ngule wale. Hamna mnyama ambaye ala kalamisha, hakuna. Nisema hivi. Kama kuna mnyama kalamisha, wapo andiko. Eh, umeelewa? Ngoja kwanza, ngoja. Naomba sikizane kidogo. Ngoja kidogo, ni hivi. Kuna jambo moja. Huyu anacheza na dakika zake tano. Kajibu ajajibu, zikiisha tunamwambia shuka chini. Sasa tatizo liko wapi? Eh, tuleni basi, tuleni. Sasa nitaanza kujibu swali, alafu nitambaye kule kwenye nguruwe. Unaona bwana, sasa nikija kujibu swali. Huyu bwana katoa andiko Mathayo 21:1. Inazungumza kuhusu wale waovu ambao walikuwa makahaba na watoza ushuru. Sasa wale waliingia kivipi? Waliingia baada ya kutii agizo la Mungu na kuacha ile dhambi, ndio wakaingia watu ifalme ya Mungu. Rudia hiyo aya 21:1, rudia 21:21, Mathayo 21:1, 21:31. Inasema 21:31. Mbona iko wazi? Hiyo elimu yake ndogo tu, bakinyogoli hana elimu ya Biblia. Hilo tu basi. Inasema, je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, sikiza Muislamu kwa makini hapo. Amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa je, tuangalie wanaingia kivipi katika hali ya ukahaba ule ule, ama wanaingia kivipi? Maliza. Kwa sababu, sikiliza, kwa sababu hiyo. Kwa sababu nini? Yohana alikuja kwa njia ya haki. Ninyi msimwamini. Huyo Yohana alikuwa mbatizaji pale Israeli. Hasa wale Mafarisayo, Yohana alipowajia hawakumwamini. Lakini nani alimwamini? Endelea. Lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Unaona? Walimwamini Yohana ndio akatubu dhambi zao akaingia. Nani hata mlipoona? Hamkutubu baadaye. Unaona? Kwa sasa hivi makahaba ni nyinyi Waislamu mjabatizwa. Ni makahaba na mjabatizwa bado. Sasa ili msoma makahaba Waislamu, leo hii muamini ubatizo, mwache Uislamu, mkabatizwe, mwokoke. Mtakuwa sio makahaba tena. Wakisema haleluya. Amen. Kwa hiyo makahaba mwanzo, kabla kumini Yohana alikuwa waingii, walikuwa waovu. Lakini Yohana alipokuja baada ya ubatizo, wakabatizwa ndio wakaingia. Sasa tuangalie, je, Yohana kwa baraza watu akabatizwa watu? Somaji. Naam. Mathayo 5:3. Mathayo 3:3. 3:5. 3:5. Haya. Sasa somo naelewa sasa. Wana kanisa. 3:5 Mathayo mtakatifu inasema. Inasemaje? Ndipo walipomwendea Yerusalemu. Huyo ana kata baada ya Yordani, ndipo walipoendea Yerusalemu. Aha. Na Wayahudi wote. Ndio. Na nchi zote za kando kando ya Yordani. Aha. Naye akawabatiza katika mto Yordani. Unaona? Huku wakiziungama dhambi zao. Sasa. Kwa hiyo wale walibatizwa wakata dhambi makahaba, natoa ushuru, ndio maana kaingia. Sasa na Waislamu, ili muingie nanyi Waislamu, ili mwache ukahaba, basi mtakao mtubu, mkabatizwe kwa jina la Yesu, mpate msamaha dhambi, mwingie ufalme wa Baba yetu mbinguni. Wakisema haleluya.
Amen. Ndio jibu la msingi. Waliingia baada kutubu na kubatizwa tukaingia. Ndio msingi bwana elimu hana kinyogoli. Tu mdogo elimu hana. Kana leo una elimu. Sasa ndio kwa msingi. Qur'an ile sawa ni msile nguruwe. Mnapo nguruwe mle. Rudia 16:116 Qur'an. 16:116 inasema. Inasemaje? Wala msiseme kwa sababu ya uongo usemao ndimi zenu. Ipi? Hii ni halali na hii ni haramu. Kusema nyo wasa mtakuwa uongo kwa hili ni haramu nguruwe asiliwe na huyu asiliwe. Hii ni uongo endelea. Msije mkamzuilia uongo Mwenyezi Mungu. Sasa kula ni nguruwe hamna haramu nyee. Kula. Hawa vipi? Siko nani? Wewe vipi? Sasa tuangalie je. Wale makaba kule walitubu je? Waislamu walambali kwenye Qur'an. Soma hadithi ya Mtume kurasa 30 aya 60. Kitabu kimekuja hapo hicho hapo. Hadithi ya Mtume? Kurasa 30 aya sura ya 60 hapo. Inasema? Inasemaje? Hadithi ya Abu Dhari radhiyallahu anhu. Msikize Muhammad Mtume wa Islam. Eh? Amesema nilimwendea Mtume SAW. Ndio. Nikamkuta amevaa nguo nyeupe na hali amelala. Ndio. Kisha nikarejea tena nikamkuta ameamka. Eh. Akasema, "Nini? Hakuna mji aliyesema la ilaha illa Allah." Eh. Kisha akafa katika hiyo kalima. Isipokuwa ataingia peponi. Yaani ukishuhudia tu wewe mambo ya Muhammad, wewe unaingia peponi. Kivipi unaingia? Endelea. Nikauliza, hata kama atazini na ataiba? Hata kama mtu huyo akiwa Muislamu atazini na ataiba je ataingia? Muhammad akasemaje? Akanijibu, hata kama atazini na hata kama ataiba. Yeye anaingia tu peponi. Yaani hata wazinifu wote peponi kwa hala anaenda tu moja kwa moja. Muhammad huyu. Maliza. Nikauliza tena. Yule bwana kuamini yule bwana kauliza tena. Hata kama atazini na ataiba? Muhammad akasemaje? Akanijibu hata kama atazini na hata kama ataiba. Peponi. Nikauliza tena mara ya tatu. Mara tatu bwana kuamini Muhammad vipi katanganyikiwa? Hata kama atazini na ataiba. Akanijibu tena. Hata kama atazini na hata kama ataiba. Na hata kama Abu Dhari hakuridhika. Au atadhirika. Au Abu Dhari alikuwa anapoielezea hadithi hii. Alikuwa pia akisema hata kama atadhalilika. Yaani Muislamu mzinifu wote peponi kwa hala. Kuna pepo nyingi. Ni makafi mnda motoni. Hata kama atadhalilika Abu Dhari. Hii imesimuliwa katika Sahih Bukhari namba 717 saba juzuu ya saba. Kwa hiyo acheni usinifu mje kwa Yesu mpate tumamewa salama. Sasa takibiri. Kimya. Haleluya. Amen. Naam, na mnapoachiwa muda mnakuwa mnajisahau kabisa. Thank you Jesus. Mnapoachiwa muda mnakuwa mnajisahau. Maana ndugu yetu anafikiri yuko kanisani sasa. Unatakiwa ujue kwamba uko katika mjadala mnajadiliana. Na kikubwa zaidi watu muelewe maandiko yanavyozungumzwa. Tusiende tu kwa ushabiki peke yake, tutashindwa kupata elimu iliyokuwa nzuri. Nia na madhumuni ni kuelimisha watu, na kwa sababu hii mikanda inaenda sehemu nyingi sana, usifikiri kwamba ni hao waliokuwa hapa peke yake ndio wanapata faida. Sasa ndugu zangu wa Kristo, maana tunatangaza utaratibu unaofuata saa hizi, kwa sababu mkutano wetu leo tutaufunga mapema sana, hatutaufunga kwa muda mrefu. Tutawapa fursa na nyinyi mtuulize maswali. Baada ya kutuuliza maswali, ili tuweze kuhitimisha mkutano wetu, kutakuwa na wazungumzaji wawili kwa upande wetu. Tunaeleza mapema ili barise watakapotuuliza, ili sisi tuweze kuwajibu. Kwa hivyo tunatoa dakika tatu za nane atakayekuja kuuliza, ili tuweze kukujibuni inshallah. Aye. Wakati tunakwenda labda kuna kitu kimoja tuweke sawa. Naomba tulie. Tukiangalia tulikubaliana tuheshimu ratiba. Tukiangalia kwenye ratiba atuone hawa waongeaji wa mwisho. Saa 12 kamili inakuwa kwa jambo hili, isipokuwa nilikuwa nakumbusha utaratibu wa ratiba. Sasa nafikiri tuulize swali. Na tutakwenda kuuliza swali kwa upande wetu. Mwalimu Samson Blegi, karibu uweze kujenga swali. Mwalimu Samson Blegi, karibu jenge swali dakika tatu. Amen. Waislamu takbir. Takbir. Asante sana mwenyekiti, na washukuru Waislamu. Na washukuru pia na Wakristo kwa uvumilivu wenu. Ema nishukuru pia na huduma hizi ambazo zimeandaa mdahalo huu, ambao kweli inapendeza sana. Inapendeza hasa sisi tulio watu wa imani tofauti,
tunakaa pamoja kwa amani na upendo kwa namna hii. Inatia moyo sana. Labda nisichoshe wasikilizaji. Swali langu mimi linatokana na ile hali ya kuchanganyikiwa kutokana na kile kinachoendelea ndani ya ukumbi huu. Kwa nini nasema linatokana na hali ya kuchanganyikiwa? Kwamba nimekuta tuko makundi matatu. Makundi haya matatu ambayo nataka niyazungumze hapa yameniacha njia panda. Kwanza kuna kundi moja la Wakristo ambalo wao hawana wasiwasi juu ya dini yao. Wao wanasema Ukristo ni dini na ni dini ya kweli. Kwa maana ya tafsiri ya neno dini ni njia, na Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Isipokuwa yule ambaye si mtu ndiye hata kwenda kwa Mungu. Lakini kama kuna mtu anataka kwenda kwa Mungu, basi njia ya kweli ni Yesu Kristo. Zingine hizi zote ni lashalasha. Ndio msimamo. Ndio msimamo wa kibiblia. Bwana pewe sifa sana. Amen. Nikalikuta kundi hili sina hoja nalo sana. Sina hoja nalo kwa maana ya kwamba lina ukweli na uhakika unaotokana na maandiko. Nikakuta kundi jingine la Waislamu. Wengine wako wanaosema kabisa Ukristo sio dini. Nikakuta kundi jingine linasema Ukristo ni dini lakini sio ya kweli. Lakini nimekuwa nikiona walimu wanaosimama hapa kwa ajili ya kuuliza maswali, wanataka sasa kujua wapi aya Ukristo ni dini ya kweli. Sasa ile dhana ya kwamba Ukristo sio dini imeondoka, wamekwenda hatua ya pili. Tuwatangie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa labda swali langu linatokana na aya mbili ndani ya Qur'an. Aya ya kwanza naomba nisomee sura ya 5 aya ya 68. 5:68 Qur'an. Aya surati Maida 5:68 Al-Karim. Aya inasema, sema enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote katika dini yenu mpaka msimamishe Taurati na Injili na haya yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, nayo ni Korani. Na bila shaka yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako yatawazidishia wengi katika wao uasi na kufuru. Basi usihuzunike kwa watu wanaokufuru. Sasa hayo mambo ya kuzidisha maasi na makufuru kwa ajili ya kushuka Korani, mimi sina matatizo nayo. Sisi wote tu mashahidi uasi na makufuru unavyoendelea leo katika nchi. Lakini inasema enyi watu wa kitabu. Enyi watu wa kitabu, kwa nini mnawazuia watu na dini, yani njia ya Mwenyezi Mungu? Watu hao wa kitabu ni watu gani? Naomba twende sura ya pili aya 113 ndipo kwenye msingi wa swali langu. Twende haraka haraka leka zangu. 213 nitasoma. Inasemaje? Na Mayahudi usema, aha, Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao. Aha. Na hawana chochote cha mategemeo katika dini yao. Na hali wote wanasoma kitabu. Nitarudia samani. Na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao. Na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao. Na hali wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake. Asante. Tuishie hapo. Labda swali langu mwenyekiti. Kwa kuwa Wayahudi na Wakristo wanashutumiana kwamba hawa hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na Wayahudi wanasema Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao, na taarifa hii ninaipata ndani ya Qur'an, sio ndani ya Biblia wala sio ndani ya An-Nur, naipata ndani ya Qur'an, na ninaamini kwamba Qur'an haiwezi ikadanganya. Na kama haiwezi ikadanganya kwa mujibu wa Qur'an, dini ya Wakristo ni dini gani na dini ya Wayahudi ni dini gani? Nimesimama. Naam. Haya ni maswali ambayo yameenda shule watukufu wa Islam. Maana toka muhadhara uanze ndio sasa hivi tunaweza tukasema kwamba tumeulizwa swali. Kwa sababu mwingine akija maana anakimbilia mnyama, mara kuku, mara bata, swali la msingi mtu anashindwa kuuliza. Huyo ndio Samson Burege. Haya Ustazi Maulana Al-Habshi, rudi tena pale, swali la msingi limeulizwa na mwinjilisti wa kimataifa huyo Samson Burege. Nashukuru alhamdulillah.
kwa mwalimu Samson kuja kuuliza swali la kimsingi, na nina imani kwamba maswali haya swali aliouliza ndugu yetu Samson, ingekuwa ndio wanauliza hawa, mimi na imani toka mwanzo kwa tushaelewana. Yaani swali kauliza ndani ya ile mada yenyewe tofauti na hao. Sasa ndugu yangu hapa, kabla sijajibu swali lake, kwa sababu swali lake ni mwalimu, lakini kauliza swali la kitoto. Nitalijibu baadaye. Nafuta uchafu kwanza uliochafuliwa kwanza. Alipanda hapa anaitwa mchungaji wa Makangalawe. Unajua mimi sina wasiwasi na huyu kwa sababu anajiita ni mchungaji wa Makangalawe. Lakini haya yote anayoongea, kwanza tuulize Biblia inamtambuaje? 56 Yeremia. Yote aliyokuwa ameji maana alichafua, sina budi kusafisha ndani ya dakika zangu. Watu wangu, wamekuwa kondoo waliopotea. Rudia tena. Watu wangu. Mungu wa Biblia ambao Kristo mnamwamini analalamika, anakuoneni huruma nyie mnaopiga makofi hapa, Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Ndio. Na wachungaji wao. Hao wachungaji hao wamewapoteza. Takbir. Wanaona huruma, anasema Maulana akasema kweli. Kweli hiyo. Kwani mimi Biblia. Kwa hiyo hao mnamshangilia mchungaji, Mungu anasema wamepoteza watu. Na kwa nini wamepoteza? Mungu anasemaje? Isaya 56:10. Walinzi wake ni vipofu. Walinzi wake ni vipofu hawa. 56:10. Biblia hiyo. Walinzi wake ni vipofu. Walinzi wake ni vipofu. Wote pia. Ndio. Wamepotea. Wote wamepotea, maskini wachungaji na wengine. Wote. Hey. Ni mbwa waliobubu. Rudia tena. Wote. Hey. Ni mbwa waliobubu. Mungu anasema Biblia kwamba hawa wachungaji, mkisikia mtu anapiga sana kelele, kesho wafananisha asema hawa mbwa tu waliobubu. Ni mimi au kitabu? Ni ya kwenu, sio ya kwetu. Kwa hiyo ukiona mtu anabaka sana kelele hatuelewi, ni mbwa. Maliza. Wote ni mbwa waliobubu. Wote ni mbwa waliobubu. Hawawezi kulia. Ndio. Huota ndoto mchana. Ndio maana wanaota ndoto mpaka mchana, wanaongea hata maneno nje ya mada. Sasa tunaongea, wao wanalala. Hulala. Ulala, unaona kija hapo anaongea maneno nje ya mada, wanala. Maandiko tunatoa, Mungu anasema Uislamu ni dini ya haki, wanasema ukikurupuka hatujaona andiko. Kumbe wanalala, waendelea. Hupenda usingizi. Wanasinzia tu hapo, niangalieni. Naam. Ndio. Mbwa hao. Hao mbwa hao, rudia. Wanachoyo sana. Wanachoyo sana, wanashindwa kuwapa Wakristo maneno ya kweli. Ndio maana wanapinda pinda. Mbwa hao. Mbwa hao. Hawashibi kamwe. Hata kuwafundisha hawaelewi, hao wanapinga tu. Na hao, na hao wachungaji hao ni wachungaji wahe wasioweza kufahamu maneno. Takbir. Sasa hao ni wachungaji wasiofahamu kitu. Madobani kasema fadhali Samson Blade angekuja toka mwanzo, afadhali kwa sababu ya kitaalamu. Hao wanakuja wanabwaka tu bila sababu yoyote. Hawaelewi chochote mpango.